the Deputy President of the Republic of Kenya, the clergy, all protocols observed. My name is James Gakuya. Mimi ni mbunge kutoka kule Nairobi Embakasi ya juu. Na bwana Meja. Meja ni rafiki yangu wa karibu sana. Na Meja tulijuana wakati alikuwa kule sehemu za Gikomba kabla kuenda kule katika biashara za matatu. Na kwa sababu nilikuwa naakilisha wodi ambao inashikana na Gikomba hapo inaitwa Mudhurwa Ward. Na tukajuania hapo katika area hiyo ya Gikomba. Na tangu wakati huo amekuwa rafiki wa karibu sana na tumefanya biashara na Meja, tumefanya harakati mingi za kisiasa. Na ni kwamba mahali tupo na Meja ni kwamba tumepanda milima mingi hata ya siasa. Hata wakati huo alikuwa akienda GNU. Alikuwa ametupeleka kivumbi sana kule Nairobi kwa sababu hatukuwa rafiki yangu alikuwa former mayor wa Nairobi anaitwa Dilango. Walifurushana kufurushana. Lakini Meja alipata zaidi ya kura 8,000. Kwa hivyo sikusema alikuwa mfupi wa maneno, hakukuwa mchache. Na wakati huu ni majosi kwetu wote kwa sababu tumekuja kulia kuachwa na baba yake. Na mimi nasema wazee wabaye wamekwenda wakapita ile miaka ya Mwenyezi Mungu zaidi ya miaka 80. Hiyo ni mtu ameishi miaka mzuri. Yangu ni kusema vya wale wanaotuisha sana ni wale wanaotuacha kwa miaka mchache mno. Vijana ambao ni vizazi wa kesho. Na mnajua yakokiza aruru wadira ajau niko dira rodiraga. Kwa hiyo nika tukorwa na ajau shiaru shio no mwakatoni tere kampeni ile itogoretio nilichi ya kuhurana na johi na dashia kulevia. Nikaenda basi tu simata kwa corona messi na leo tukaenda ihote kukorwa igikuria itura kana vururi ito. Na rakai demwera tutira ingi muno ni murona aria turigaine na utacumare uria makirehire andu na aria ngi no marathi na mbere guciarana uithu tukiga damwera ni tugitero uri rutanathira na rure rutu no ruhukio ni johi na johi kindu kiavata na ni turathikire mwanake wa my brother kulia gwitu makomboki munyonge tondu turakinya handu guthiguceria arutia wera na gukorwa da na Burundi na Uganda ni jamba citu gukorwo ni ciirigirwo ona itirabata itirahota kuruta mawira. Kwa jamba sito, itikirai, tutikana na johisi budhu. Na ugrawa johisi yore idhode kwa watodo nyingi idhode kagero kule ya kwa kwa. Ni kedo, kedo kia dhumu, na ndhumu mudheri. Itikirai, tunye johiafia, ya arema. Na mimi nakuuliza bwana Deputy President. Uliza watu wa Kenya Brewery. Wacha wae na pombe kidogo, ambayo itakuwa na bei ya chini. Ili ambayo watu wetu wataweza ku, awa vijana vijana, wataweza kuwezana nayo. Kwa sababu na pombe ikienda juu sana watatafuta ile ya bei rahisi. Kwa hivyo ongea na buri wale kidogo watafute binu kuwe na mbia ambayo itakuwa ni ya 150 hapo hawa vijana wapate pombe ambayo haitawasukuma sana. Na tukienda namna hiyo mambo itakuwa sawa. Asanti sana na nikimalizia niseme kwa umoja wetu ado itu niondo wa orumwe witu niwe katumenye ati tutire ingi murongo turaiga tonyitire rigiji kwa hinda rere na tutige tumenye ate niwe wena muthegi umuthi na tutire na methegi ere muthegi no mwe na tonyitire rigiji ni tokota kwigaira indo to tutire kithirikari ne no no mwe thirikari ne ya muungano na tungikorwo tukihora na muno ithwe indo ire thia kuri ageni kwoguo ni tucokererie na tunyitane ni getha tuhote ne thigu tahira na tonyitire na jambe no ya wera na ithwe maundu maitu ni mekwagira. Asanteni sana. Thank you very much, waheshimiwa kutoka Nairobi. I would like now to call upon our members of parliament from